VAT Film Production. Imekuletea vitu ya kisasa. Chukua. Sorry my wife. Movie iliyowakutanisha wasanii kutoka sehemu mbalimbali. Mume wako amelazwa kwa hali mbaya. Fura. Ndio mnasema. Uzuni. Mwanamke anaweza kama nyama. Yaani nasikia mwanangu analima sana. Queen. What the hell is going on? Nani huyo? Wewe sinaongea na wewe. Haya basi. Majozi. Ndani ya Sorry My Wife utakumbana na wasanii kama Salai Fataki. Mungu mpe namna hiyo mpaka unafika kukosea mume. Utoe mimba mama Sara. Selembe Toko. Mchinga. Usikae unafikiria sana. Mungu atakusaidia. Nimebea. Sasa uli no. Unamtamani rafiki yako kuliko kaka yako? Eh? Ndio. Na wewe baba na wewe kutwanga. Safi epi. Kani pende. Hayo mapito tu yatapita. Sawa. Acha tumshukuru Mungu. Eliane Emmanuel. Tatu Daniel. Mapambia tuwa la Afrika ni nazidi la uu. Nana ulai na kuangarisha vizuri. Lucy Komba. Hapa sasa nimekumbuka Afrika. Okay. Mapenzi. Shimize mabwana bwana, najua nini, sio? Na moto kwenye. Sikia umu ya. Kevin Blackman. David episode is. We take us in here. I'm being fine, please. Sir. Pata. Sorry my wife. Ni movie mpya. Chukua. Sana. Sorry my wife, ni movie mpya.